Landlord ndio ametuamulia. Okay. Hello. Arke niaje. Uko wapi? Sema kulala nje. Landlord amefunga mlango. Unakuja saa ngapi? O sawa, harakisha, kuna kulala nje wewe. Ndio semaje? Kamenda. Umefunga? Eh. Kulala nje roho safi. Tufanye aje? Kuna kakitu? Niko sawa. Sasa tulala nje. Bidi mwanamume mwanaume. Hapo hapa ni hapa ni kubaya. Sasa. Inakwanga star 2 3 4 fuliza. Fuliza bede, fuliza. Waje tufanye shughuli mbio saizi. Ama kama unaweza kuwa na kitu kugonge. Hakuna aje. Mimi ndio biashara kutokana. 10K. Ndako ni mingi. Safi, umenipea. Nikutumie. Ai, mimi niko na deni. Hao watu wako na deni yangu wananitambua. Sasa pia kuna fuliza. Niko na fuliza. Nenda, itakata. Nitafanya aje. Na uwezi tumia landlord. Wacha nimtumie. Fuliza, fuliza ni tamu. Niki sasa kisha kile mtu sasa ukimwambia nikutumia kuna fuliza, kuna fuliza. Fuliza inaokolea watu, si rahisi. Imeenda. Kameenda. Nimemtumia, wacha wacha ningoje. Huyo ndio ndio tunajua kumtumia tu pesa ni miche. Anafia na piga. Anapika sana. Hawana pesa hata ya kufuliza credit. Ki. Kuna mwanapata ndio anapika hata sinaona. Anapika. Hello mse. Hey. Nimepata ulikuwa umefunga mlango na nimekutumia pesa sasa hizi hata sikuwa na kitu nimefulisa nikakufundishia. Mwambie afulise kifungua lete. Pia sasa sijui fundisha tu kifungua lete tu kuche sasa hizi sahi. Wa? Sasa tafanya aje? Tena. Hapana. Wewe fanya hivi nisaidie tu. Shita ni yako. Shita ni yako, si shita yangu. Nimekutumia, si kuchoko na fulisa. Kama imekula, kama fulisa imekula pesa nimekutumia. Hapa bana nari yake. Nilikuwa nisha kutumia. Pole mkubwa. So, pole, pole. Pole. So makosa yangu. Lakini nilikuwa nisha kutumia. So kenye utafanya, tuwe fulisa, fulisa tu uchilipe yo pesa. Kwa sababu nisha kutumia, imelipa teni yako. So sina stress. Wewe chukua yo pesa. Chisote, tutumio fungu, tufungulue nyumba. Uza kiyo salada niti. Sawa, sahi, sahi. Sahi. Uta kona fulisa. Paka matajiri wa kona fulisa. Kona fulisa pia. Fulisa inaokorea. Hapa nitapu. Wacha tungoja leto fungu. Tuchekisi. Tungoja, nasila usi manyanya. Tuwe sila rainje. Takatu kwa mrengu.